by the wayside. He will never leave I alone. Jah will never leave I by the wayside. I know his people, I know his people, yeah. I know his people, I know his people. Bupi, Anuru. Nibye uwora anandi ijekezo, ayo koli ijekabini. Anuru. Ay, nitamu. Yo, musiru. Siba hando kazi yoyotoy. Yeah. Siba hando kazi yoyotoy. Hey, Nuru, kwa yukala zewe ne. Ikitu nitamu. Kula na unaweza jaribu utaona. Unaona mvupi? Aye njaga hii kwanza. Ngengo bwana. Na wao lakini ule njaga. Ah. Wauli. Na kwa kona ndoka kunywa chai ta. Ah, uko njaga vipi? Sijai kuambia uache kunywa chai, sawa? Kosawa. I've got reason. Venga boy. Yes boy. Niaje. No no. Mukaje. Muko fresh. Murie. Wa makolino. Keni pa. Oyo biro. Mimi pa. Ko vipi? Niko fresh. Salama. Niko fresh barida. Unaona babu. Toka hizi Kenya. I'm going to go to the house. Kata hiyo.